بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق في السماء بروجا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الخلق الخلق يوجا وما يوجا وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله المسهل عليه ماءً وثلوجًا وعلى آلهم وأصحابهم فمنهم دخولًا ومنهم خروجًا أما بعد يو تمعون بنا وجيني بلوكوند أتاكا كويلي زيواتيني نزيتوني Na hii ni mwanzo wa darasa tulieleza, lakini alikuwa hakuna zipawa za kurusha, na hiyo wametaka tukaona ni wajibu tuyakusanye tuwatoe tena. Bismillahirrahmanirrahim. Watini wa zaitun. Mwenyezi Mungu akiapa kwa yambo katika Qur'ani lina siri sana. Lolote la kuapa katika Qur'ani, ikiwa ni mwanzo wa sura, ni katikati ya sura, mwisho wa sura. Kama mfano, walleli il adhan. Ngalia il adhan. Wasubhi idha. Mwana, sasa kuna tafauti hapa na kuna mambo mengi ya siri. Na hata ya kujenga nyumba yako. Tumi sallallahu alayhi wa sallam. Alipoitewa sura hini, alitabasam. Alifurahi sana. Kwamba ametewa kitu ambacho kwamba kitu hicho katika kisifu mtume atuambia hadithi imepokewa na Dardai Abi Dardai mtume asema law kuntu anna fakihatan nazalat min aljanna la kuntu attin law mimi nanena hakika hili tunda limetoka mathalani latoka peponi basi nganena kwamba ni tini ndio limetoka peponi. Hili lina siri kubwa sana. Hili lina maana. Ndio mtume kaendelea kana li anna fakihata aljanna bila ujmin kulu minhu. Hakika hili tini sote tuliona nafikiri. Na kule safarini huwa za toka Turki au za toka huko wapi? Suria ziko nyingi sana. Maana kila mimi Mungu ameweka vitu zake kama Malaysia ni mapwera tu. Amu ni kunazi na nazi tu. Melewa zio? Ukiangalia mpeketoni mahembe tu. Melewa. Sasa na kule Syria ziko nyingi sana. Na tini na zaituni ziko huko. Na kungine ni huko subhanalladhi asra. Biabdihi leilan. Minal masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Huko kwa kizungu waitwaje? Palestina huko pia ziko sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada kumwetea mtume atuambia kulu hakika minhu kuleni hizi fa innahu yaqta'u al-bawasir mutlaqan. Hiyo kata bawasili haina shida. Tena wayamfa'u naqras. Bawasili kuna sampuli mbili, kuna kutoka nyama yao kama mfano wa kitakwi kutoka. Mmefahamu? Au kutoka damu. Sasa wewe ilazimishe 40 days ule tini. Tatu asubuhi kabla ya kitu na tatu wakati kulala. Ukiwa huna uwezo kula mbili, maana yake ni ghali kidogo. Kula mbili. Basi kula tu muda 40 basi yakata itakatika ile basi. Na ikiwa damu yaudu itarudi. Na haya maneno ya mtume si yangu. Wayamfau nakras, unausaidia nakras. Nakras ni guu kufura upandre mmoja katika, hili guu kwa hapa ufura. Hayo ni maradhi nakras kwa Kiarabu. Kwa kizungu ni uric acid. Uric acid hungia kwenye magoti, hungia kwenye mgongo, hungia kwenye mitilinga, hungia kwenye maguu, hungia kwenye stamina. Ndio utaona wazee wengi hela kama kutegea yao, ni uric acid ile. Mefahamu, usizengee merogwa, usizengee mefahamu. Ni uric acid.
wala sikuteza mpira kwa fulani kuteza mpira no mtu boni pelo kwa vile vile Maradona kwa vile vile mevamu ini bebe tuenda kwa matego matego ile ni uric acid. Kwa hivyo nenda hospitali ukapime, ikiwa ni uric acid utumie dawa zake utapoa, na miko yake kama kula manyama manyama haya usitumie kabisa, wala si nyama nyekundu, nyama nyama kitu kiwa nkulwa cho nyama hata mwituni. Wewe ni kula kuku, kula na samaki. Sasa ndo utaona wazee wengi sana wana maradhi haya ya nakras uric acid. Wewe pata tini ule ni dawa yake, kama huwezi dawa za hospitali. Tini yadhhabu tihal, huondosha wengo. Watu wengi wanaitikadi figo figo figo, maradhi maovu ni wengo. Si sana kushikwa, lakini mbengo ikushikwa huparara huwa kama ukuyu, sura zako huwa kama ukuyu, kubadilisha sana na umekonda wala huna ukimwi. Sasa ukipata ile tini watankaul khilli na uiyoweke kwenye siki ya mnazi fi tisati ayami, siku tisia tukua zile tini uziyoweke kwenye siki siku tisia. Thumma akalahu, kisa akazila zile tini. Wavamada minhu, kisa akazingine kazisaga kapaka. Maraki ile tihali liku kupandro kushoto bena titi na tini hapa kidogo, ndo kuna tihali paka hapa na ule. Basi mambia abra abidhinillah, atapoa. Siri ya nne ya tini. Tini tumambia yakuwal kibidi, kutia nguvu ini. Na ini na maradhi makubwa kuliko tihali. Ngala mwana watu figo, figo, figo na figo. Figo si maradhi bwana, hizi jive tena zitoto kama usema ustadhi, doktor huyo ni kwa kizungu aitwaje? Kostros. Mmefahamu? Si maradhi, zile kipata madafu, kipata nini utoka. Lakini ini, ukimwona mtu amefura tumbo, mmefahamu? Kuona maradhi ya ini. Na dalili yake kubwa hapati choo. Na mai yake hafai kunwa mai ya mineral water wala madafu, kunwa mai ya chuma yale ya pigo ile mai yale. Sasa utia motoni mai yale, ndio mwenye kutumia mwenye alofura tumbo na kufura maguu. Na leguli kifura ukitoka kitie kidole huu ubofea. Haya ndio maradhi makubwa. Lakini sote tuna mafigo hapa, lakini hakuna yule kana. Lakini ini ni maradhi makubwa sana pamoja na wengo. Basi ukipata tini, Mwenyezi Mungu atakusahilishia na maradhi ya ini. Ingine ni asr al-bawli, kukojoa kwa uzito. Hasa kuna watu wengine wana tabia choni uchelewa mpaka wakamue wakamue, mejaribu kula tini. Usikhini. Zote wa man yadkhal fa inama nafsihi, niye mwenyewe tu bwana, zitu zote ziko kamo samaki wa kojo darinen ndo kuna zijute yute melewa sio. Sasa lazima apatikane na matatizo makubwa. Usri nafsi, na mtu kumsaidia kama pumzi zake ni mzito, hapa na pale pumzi, hapa na pale pumzi, apate tini ale. Wa waj'u sadri, na maradhi ya kifua. Maradhi ya kifua ukionao pata tini ule. Wa waj'u rabiwi, na maradhi ya pumu. Ukithirisha kula tini. Na alhamdulillah kuna watu wamemeza mwi wetu uno, lakini hazili sana, lakini huwa pia kula ni dawa. Wa ma'al luz, ukatukua tini ukatafuna na luzi. Yuslihu al-abdani nahifa, ikiwa una tabia kukondra kondra, pata lozi, pata natini, utapata nguvu nzuri. Wayazidu fil aqli yuhari dimaghi, kisa hutia huzidisha katika yuhari dimaghi, katika bongo kuna yuhari. Yuhari ndo lile nenwalo hushika usahau. Ukimwona mtu shika maneno kisa usahau, lile bongo halina yuhari. Na bongo kuna maradhi 70 katika bongo tu, bali ile kusahau kuna maradhi 70. Utamwona mtu enrao mara mara kama hukona kisa hakoni mbongo lile. Melewa sio? Sababu henda likipika, henda likichapika, henda liki, melewa sio? Namna hii. Kisa yamfaul falji wal kulanji.
Dini husaidia maradhi ya baridi kuu. Ndio Mungu amekuafikia au mtu uko nyumbani baridi kuu, mpe tini kila siku itasahilisha. Walkulanji na ule mshipa ambao kwamba ni mkubwa sana, katika watu wengine wakienda diani mara shika matumbo hinama, basi ule ukipata husaidia. Wa kuthratu aklihi yuslihu almafasil. Ukikithirisha kula tini, basi Mungu atakujalia maguu yako hawa hayayambo hayakuumi. Na maradhi mengi yaliyopo sasa ni ya maguu, basi wewe pata tini atakusaidia. Wa idimani aklihi aidan. Na ukikithirisha kula sana tini, yamfaulisha husaidia kitaya. Watu wengi meno yao ya mahijabu, wengi sana. Wengi hunotoa meno, toa meno, wale si kwa mambo mengine, ni kitaya kina hijabu. Sasa utakapo kula tini yatakusaidia. Sasa wa in akala ma'al anisiyuni, kuna dawa, kwa dala jumani hiku hankula anisiyuni, wa ma'al shimari na shimari, na hiyo tini ukatafuna pamoya, samanan tasminan, utapata nguvu mwilini. Wa yaftahu shahwa, na hufungua ndia ya kujenga nyumba. Na pia yazidu almai fil binai. Kila hizo huzidisha mai ya kujengea. Hiyo tumeleza tini mai ya kujengea. Inshallah tutaendelea kueleza zaituni tupate mwiko wa kujengea. La pili ni azaitun. Zaitun ni madini ya matunda. Watu fikiri ni yale kama mfano yalikuwa kwa marhamu mzee Kadara, sio yale. Ile si zaituni. Zaituni ziko lakini huko kwetu hazimei humea huko. Sasa hizo tumeambiwa ni mada tun ghidhaiya tun jiyidan. Yani ni mada ya chakula kizuri lakini si tamu tabia yake. Hapo. Si tamu. Ni hari nutungwe wa ni utungwe na ni hari ni yabis. Si tamu. Mefahamu zom. Na Mwenyezi Mungu atuambia hiyo qadu min shajaratin mubarakatin mubarakatin zaitunatin zaitunatin wala gharbia. Mwenyezi Mungu ameisifu hiyo. Chochote kingia kwa Qur'ani kwa kina daraja. Na chochote kutoka Qur'ani kimeapo kina daraja zaidi kama nalotolele idh na idha. Sasa wenye tafsiri na hao wayua hapa. Sisi hatusikii tu tutapata yao yao. Lakini wale wao wao wajua maana. Kisa idh yahwi nisbatun aliyah min ad-dasam. Zaituni ni kitu ambacho kwamba hutia nguvu sana. Tena al-urqiyina katika mishipa. Ukila zaituni utapata vitamin A, utapata vitamin B, utapata vitamin C. Wa huwa jaydun fiha al-hadid. Na ndrenele zaituni upatikana chuma. Iron. Mwanadamu wengine wana kitwa akipoi. Basi tafajua hii kitapishwa. Le kupishwa si uzuri kitwa. Kupishwa kitwa si uzuri. Kupishwa ndawa na ni maradhi yamethubutu dawa zake. Mfahamu lakini si kitwa. Kitwa hakipishwi. Kitwa ndo mambo yote. Moya mtu moya aliulizwa roho iko wapi? Maanake mtu aliulizwa asaluna kani roho. Wale roho yeye kana mimi na yua akaambia roho iko kitwani. Mtume haisi lakini yeye aliua eh kitwani. Na tukikadiria kwa kadari yake mkweli kitwa maana kata kitwa ndio umekwisha. Nyoka muue pande lakini atakuuma, lakini ukimuua kitwa hakuumi. Sasa kitwa hakipishwi. Na ikiwa utapisha kitwa iwe ni kile chumba cha msumari cha kitandarua tena upige doti doti, usiye meze ya kama kumweza punda kuntia alama. Sasa aya ukiwa na ile kitwa wepata zaituni ule kopa zake zile zaituni ule, basi itasaidia kitu kama hicho. Na ndani yake kuna fosfora. Fosfora ni madini ambao kwamba hutengeza mifupa na kutengeza bongo. Yani tarkibi al-idhami wa tansiji tansiji dimaghi. Bongo leo utengeza ukipata zile. Sasa ukiziona kule supermarket usizidharau. Wewe kule utafune tafune zitakusaidia. Kisa zaituni katika shajaratil jalila ni katika mti mtukufu. Tangu
miti yake, mayani yake ndawa, miti yake ndawa, mizi yake ndawa, ni katika jali la shajarati mubaraka. Na kila kitu kiyo ni mubaraka katika Qur'ani, huwa kinasiri. Wayabaka arba sinina hatta yuthmira. Zaituni, ukitaka kuimeza, kuketi siku arbaina. Sinina, miaka mine, kisa ndo hutoka, yani hutoka, kisa kufanya matunda miaka mine. Utatia, utasahau, utatia, utasahau, baada miaka sabandro hutoa. Zijani miaka 12 hutoa kadhaa mpaka miaka 40 ndio hutoa matunda. Kwa hivyo ina siri ile zaituni. Na tumeambiwa wayadumu alfu am. Hudumu miaka 1000. Bala labda kufa kwake kukatwa. Au kukatwa kitwa. Kitwa yote. Kukatwa basi itakuwa lakini kukatwa basi. Kisa tumambia wa idha madhaga warakuhu ukitafuna le mayani yake. Adhaba fasadu litha unrosha kitaya. Watu wengi maribika na meno kwa sababu kile kitaya ufanya wadudu. Sasa ukipata hini pa kusaidia. Walkala na kala. Kala ni ulimi mwisho wake ufanya ziyaraha. Sasa ukipata ule mayani yake ukisonda ukitafuna ndala. Wa aurami al-khalki na kusumtonsis kia umefura ni dawa. Wa indaka warakuhu na ukiponda le yani lake. Wa zamada bihi biisaratihi na utapaka le rojo rojo lake. Mana jamra wa namla. Kuna maradhi ankula jamra. Jamra ni maradhi ya watu bagini wana umepishwa na nzuka. Nzuka hampishi nchu mboni senti ya kupi. Menelewa so yale ni maradhi huwa yako. Au maradhi ya tongo mtu kufanya chanda yeye ina itikadi sabibu kumbe ni tongo maradhi kama yale yataka wewe ufanye yeye upate zaituni wal kuruhu wal aurami wa khatm al jarahi umefahamu na umefura maguu umefura mikono au umefanya majaraha basi leo yoe ni dawa wa qat'u dami. Na damu pia ikiwa una tabia utoa damu wewe au watu wa nyumbani mpe zaituni itamsaidia. Tena haitho kana mujarrab vovota anapotumia itamsaidia. Wa in dhamada la surratihi ukatukua ile tini mayana yake ukasaga saga ukapaka kwenye kitovu basi tuambia qatul ishalil muzmina ukata maradhi ya kuhara. Hini ndio zaituni. Kisa ile ile zaituni huya ikafanywa irrigation ikatolewa mafuta. Sasa tuangalie ile mafuta yake faida yake ni nini. Faida mafuta kwanza ni harurutba, hurutubisha. Ni moto na kisa hurutubisha. Yustafadu min thamarati zaituni hupatikana faida katika mti wa zaituni bi istikhraji zaituha kwa kutoka mafuta yake. Aladhi ambao kwamba ya arifu minazuyuti anabatiyati bizeti. Hupatikana mafuta ya special ya zeti na huwani mazito. Ukenda dukani utapata mafuta pangine shilingi 500 mapesi. Lakini kuna mafuta ndani Nairobi au Mombasa uzanyo atupa shilingi 3500. Yale mazito anabatiya ya toka fresh. Basi mafuta kama hayo ukiyapata tena atuyibi yale mazuri zaidi basi mafuta kama hawa tuambiwa yujadu bitarikibihi humudhatan dasmiya utapata ile humudha ile ambayo kwamba makalima kali dasmiya ya kutia nguvu na ndani yake kuna maadini fulani hankulwa unsaturated fatty acid unsaturated fatty acid. Hii ni katika ile zaiti ile mafuta kuna maadini hupatikana hiyo ambao kwamba ni acid iko katika ile zaituni. Mafuta kama hayo ukitumia irtifaul cholesterol huondosha cholesterol. Mafuta ya ng'ombe, mafuta ya saliti, mafuta zena, si mafuta ya ukwayo, mafuta kadhaa kadhaa yote hutia cholesterol. Lakini haya yana unsaturated fatty fatty acid. Hii ni ina yenyewe hugandisha. Kwa hivyo hii ni hugandisha. Iwe yenyewe inayo. Sasa utakapo kutumia ukiona cholesterol fanya yeye huondoka.
Kwa hivyo mafuta ya zeti hayana cholesterol bali husaidia. Kisa hizi an takatufahamu ni kitu mujarabu. Kama mpirani hivi. Una mara itakuwa utapiga timu, mara itakuwa direct. Si direct, kuna indirect. Indirect paka pate watu wamezemeze ndio indirect ile. Lakini direct ni penalty. Sasa haya mafuta yanayo kinga. Mfahamu? Na maziwa, haya maziwa Brookside nini? Kuna pasteurized. Na kuna unpasteurized. Sasa unpasteurized hone metolewa ile zidudu nini ndio huweza kunwa na ile hali haya kupikwa. Kwa hivyo na hili zeti zaitu na hili zeti inao tabia kama hiyo. Kisha wayamfao khinaq sadri. Kama una tabia ile kama watu wazima wazima yao na huwa mara nyingine tabia wako wazima wengine wala hawakohoi ni siku zote utaona yao basi wao pata ile mafuta zeti wane. Umefahamu? Tui. Kisa wa ihshai al-udhlatul qalbiyyati wa dimaghi. Kisa hupatikana ile dimaghi bongo lako kitumia mafuta kama utapaka nye si madhara kwa sababu ni hari rutba. Umefahamu? Si madhara. Lakini zaituni ni hari ni abis. Zaituni ni hari ni abis. Mafuta ni hari rutba hayana madhara. Kisa wayujadu nafsia wayujadu vitaminati fi zeti aljismia. Kisa katika mafuta zeti hupatikana vitamini kubwa sana. Tena wahia jidatun jiddan hupatikana kwa uzuri. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam wala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itadimu bizeti. Ilazimisheni na mafuta zeti. Wadhinu bihi. Na muipake hayo mafuta zeti. Fa innahu min shajaratin mubaraka. Yatoka katika mti ambao kwamba una baraka. Kisa wa inshariba bima'il harri. Ukitukua ile mafuta zeti ukinywa na maji moto yaskunul maghassi wal kullanji. Husaidia ule mshipa matumbo au mtu kapata sana na matumbo basi wewe pata mafuta zeti utena maji moto umefahamu upate kunywa ndani. Tena wa ikhraji dod na hutoa minyoo mafuta zeti. Na ukitaka dalili kuyo kwamba hutoa minyoo wale wadogo utoa utaona katika makaada yako hunyezwa au utaona twangine na tabia tanziani wake yao huwa ni wale minyoo. Ni tabia hii ni wako watu. Na wala ikiwa mtu huko hako yeye ndrao na hene namna hii kwa sababu wale huwa minyoo. Sasa ikiwa una tabia hiyo wewe pata mafuta zeti huko. Wa adirra al-bawli na ufanya ukoko yoe kwa wingi. Wa futihati al-hasa na hutoa ziwe za mkoyo. Wa aslihi al-kala na husaidia figo. Wa yuskinu al-mafasil na husaidia maguu haso kinwa haso kapaka. Wa nasai na maradhi al-nasai. Maradhi al-nasai ni kwanza chanza cha gumba, misuli, hii misuli ya maguu, kiuno, mgongo. Hukushika sana maradhi na maradhi mazito sana. Na hayo huwa kwa umri ikiwa haso meskila 50 kuendelea mbele. Na dawa kubwa yake ni kupata alia. Kuna kibuzi, kuna jedi na alia. Jedi ni kibuzi kitoto kifahali. Alia ni kibuzi kitoto cha kike. Ule mtasomea dua, kisa utatukua ile nyama, utakula wewe mwenye ugonjwa hono. Pamoja na udil karaha ndo supu yake utatilia utatua. Kiyo mshipa hono wa erke ni saa. Na watu pengi sana wanao maradhi haya. Na pia dawa nyingine ni kupisha. Ukipisha ni dawa. Hata mwenye darusi safari moya alipatikana maradhi kama haya. Na yeye ni tabibu. Akabwana moya hankula msalamu. Na kuhudari ukupisha. Akayatu kambe bana miambiwa ni yeye kuangalie una matatizo. Kambe na mguu unauma. Lakini na hiyo nirekini saye, takuna dawa zangu. Akambia mwenye kuna dawa kubwa hapo, takatukupe. Akamada agani kupisha. Akambia mina muomba Mungu usinipishe moto duniani atawakhiri. Kwa hivyo mwenye hakufanya dawa ile na amekufana ule mshipa. Kisa la mwisho, unatambihi hapa namna ya kutumia haya mafuta zeti ili namna ya kujenga nyumba.
utatukua mafuta zeti zaituni na habati sauda na ambari katiti na asali katiti na pefu katiti na mafuta nkulwa seven seas. Seven seas ni mafuta ya samaki. Sasa haya utapika zidawa, kisa ni mafuta utapika tena na zilidawa, zikimalizika utapata mafuta mazuri. Ele mafuta utapaka kwenye mwiko. Na ukipaka ikiwa kuna na mvua mbora zaidi. Na usipake mwenyewe, ukipaka mwenyewe hujengi. Na ukipaka utajenga. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalia miko yetu ijenge kila siku inshallah. Hadha salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.